Yes, Nani. Kakak. Ah, ini aja kakak. Wah, salah. Umepunya? Ya. Karibu sana, Kiti. Natu. Hmm. Dina, bukan nanti dan itu datu. Itu kan? Itu. Bukan itu kesan ini. Ini kubusa mazai wakil ini meka ufu. Kesan ini watu aja tulio. Bukan itu. Kesan ini punya dua watu. Sikuwa na rada. Sikuwa na rada. Kuwa na rada. Haa. Bunyo kala hizo vitu. Kesan lazima wachua tani. Nyonye, nyonye. Hii likuwa kama tai. Eh, kwa nuko na mingi aja. Hiyo ni kama tai. Hiyo, hiyo. Unajua yuko kijana mdogo. Kesho kama ni kunya dua watu. Hii nayo kama ilikuwa kwa mfuko. Bado. Eh, kuna ingine iko kwa kusoto. Unajua hii nini? Sema kinga. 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 Eh, unajua mzee lazima ataanze kijana yake. Eh, ndio kufanya hiyo mambo kabisa. Sawa. Asante. Sawa, sawa, sawa. Acha niende na kazi yangu. Sawa. Haya. Kesho watu watanyanduliwa.